Jambo, natumai ubuheri wa afya. Karibu katika somo letu la leo, Kiswahili, kidato cha pili, kipindi cha 12. Madakuni kusikiliza na kuzungumza. Somo letu la leo ni Misemo, nami ni mwalimu wenyu, Sera wa Maitha. Karibuni. Lengo la somo letu ni kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze ya kwanza kueleza dhana misemo, pili kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kufanua maana ya misemo mbali mbali. Misemo. Misemo ni nini? Misemo ni fungu la maneno, linalotumiwa na jamii ya watu, ambalo lina maana maalum iliyofichika ili kuwasilisha ujumbe fulani. Ni fungu la maneno, linalotumiwa na jamii ya watu ambalo lina maana maalum iliyofichika ili kuwasilisha ujumbe fulani. Kwa mfano, tumbosema piga kalamu, tumbosema piga kalamu. Si kuchapa kalamu, mbali ni kufuta mtu kazi. Kwa hivyo, misemo, nifungu la maneno yana maana fiche. Tumbosema piga kalamu, si ile dhana ya kupiga mtu, mbali ni kufuta mtu kazi. Tende kwa sifa za misemo. Sifa za misemo. Moja ni kwamba huundwa kwa lugha ya mkato iliyo na ujumbe mzito wa mafumbo. Huundwa kwa lugha ya mkato iliyo na ujumbe mzito wa mafumbo. Kwa mfano, kidudu mtu, lugha ya mkato, ina maana ya kuwa ni mfitini, mfitini. Sifa nyingine ya lugha ni kwa misemo mbili au zaidi zinaweza kuwa na maana moja. Misemo mbili au zaidi zinaweza kuwa na maana moja. Kwa mfano, kupata jiko ni kuoa. Vile vile kuasi ukapera ni kuoa. Mbwasu wasema kuwa misemo mbili au zaidi zinaweza kuwa na maana moja. Sifa nyingine ni kuwa semi moja inaweza kuwa na maana zaidi ya moja. Semi moja inaweza kuwa na maana zaidi ya moja. Kwa mfano, kushika miguu, kushika mguu. Maana yake ni kuomba radhi, vile vile ni kutoa shukrani. Au pia inamaanisha kupiga mbio. Kwa hivyo semi moja inaweza kuwa na maana zaidi ya moja. Sifa nyingine ni kuwa maneno katika misemo hupoteza sifa zake za kawaida na kuchukua maana nyingine iliyo tofauti kabisa. Maneno katika misemo hupoteza sifa zake za kawaida na kuchukua maana nyingine iliyo tofauti kabisa. Kwa mfano, kula chumvi. Maana yake kuzeeka. Una maana ya neno kula na chumvi haina uhusiano na maana ya msemo huo. Kwa hivyo maneno katika misemo inapoteza sifa zake kabisa. Tukasema mfano kula chumvi. Maana ya kula chumvi ni kuzeeka. Kwa hivyo maneno katika misemo inapoteza maana yake, ile hali ya nisema kula chumvi. Hakuna uhusiano wa kula na chumvi katika maana ya misemo. Sifa nyingine, huundwa kwa maneno mawili au zaidi. Misemo huundwa kwa maneno mawili au zaidi. Mfano, kufua dafu ni maneno mawili kumaanisha kufaulu. Bega kwa bega, maneno matatu kumaanisha pamoja. Tena kwa dhima ya misemo. Moja ni kwamba hukuza lugha. Sifa nyingine ni kwamba huipa lugha ladha. Sifa dhima nyingine ya lugha ni kwamba hutumiwa kupunguza ukali wa jambo linalorejelewa. Inatumiwa kupunguza ukali wa jambo linalorejelewa. Vile vile huweza kutumika pia kuhifadhi siri ili wanaotengwa wasielewa. Nimesema pia inaweza kutumika kuhifadhi siri ili wanaotengwa wasiweze kuelewa. Tuko na mifano mbalimbali ya misemo. Mfano ni kuona raha. Kuona raha ni ile ni maana yake ni kuudhika. Kuudhika. Kupiga maji. Maana yake ni kunywa pombe. Kula mwande ni ile hali ya kutaabika. Maana yake ni kutaabika. Kula waya. Kula waya ni ile hali kuishiwa na pesa. Tia fora ni kujulikana ama kusifiwa kwa ubora. Kuona taabu ni ile ya kuteseka. Baada ya somo letu kuna swali, zoezi. Eleza dhana ya misemo.
Swali la pili ni kwamba fafanua maana ya misemo ifuatayo. Fafanua maana ya misemo ifuatayo. Moja ni funga tumbo, pili shika tama, tatu ona usingizi, nne piga mbizi, kupiga mbizi. Marejeleo zaidi kuhusu misemo, unaweza rejelea kitabu cha Kiswahili kitukuzwe, kidato cha pili, kitabu cha wanafunzi, KLB toleo la tano. Vile vile fani ya fasihi simulizi. Shukran kwa kujiunga nasi. Kwa haya na mengi, nitaandikia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga. Vile vile unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV.